Sorry, my bad. Wachana na mimi, niko na pipi. I have a beautiful wife. Umenikosea heshima mpaka umeanza kuniletea wanawake kwa nyumba, si ndio? Unashindanga hapo umenidanganya, napenda vile unafaa nguo refu, kumbe unapenda wasichana wanatembea uchi uchi. Ni hivyo. Kwa sababu kama unaweza mleta mpaka kwa nyumba, hapo ndo madharau umenifikisha. Haina shida. Wacha nirudi kwetu. Kama hapo ndo tumefikishana, wacha nirudi kwetu. Hapana. Hapana nini? He smells so good. Eh? Ananukia vizuri. Ananukia vizuri? Sana. Hii marashi gani? Ai, si marashi. Kaa chini. Kaa chini mwana. Si ungesema tu. Sio marashi. Ni tauni. Natumia tauni ndo maana anakikuja hata jioni bado ananukia vizuri. Yaani ina last the all day. Hata naweza kukawia. Na unaona haka kasate. Ni 15 bob tu. Hmm? Ndio hii. Ni hii. Ndio hiyo. Karibu mwana ake pole. Pole sana. Pata chai. Pata chai. Pata ndio inaisha lakini. Karibu. Karibu sana. Yes. Unacho makosa watu wanafanyanga, unamwakilia direct kwa nguo. Sasa sile unakamua nguo yako ile machi ya mwisho. Ndio unamwakilia kwa machi. Alafu kisha kusanyika, unasoku nguo zako for 5 minutes. Alafu sasa unanika. Mse wangu ananukianga hivi. Siku msima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ananukia hivyo kabisa. Hata shinda ati kama hizi marashi expensive mnapakanga, mnashinda mume spray siku msima. Hata wahi safari ya utokaka. Isome kabisa, isome. Iyo ukimix na 10 liters ni size kama hii. Na hiyo sachet tu inatoshea nguo zako vizuri. Yeah. Wonderful. Wonderful. It's so sad. Beautiful. Hata wahi safari ya utokako.